se va y de eso yo voy a pa' moro me va a sin nada de papel tía que a mungu camera ruca, moro me, camera ruca, allá, camera ruca, moro me, camera ruca. Chicos son yo vos, chicos son yo moro me. Kaunti ya Meru, hasa maeneo ya Nyambene Hills, ndio kitovu cha mimea hii, miraa. Miraa hukua kama kichaka au mti mdogo wenye urefu wa mita moja hadi tano. Majani yake huwa yenye urefu wa sentimita moja hadi nne, ambayo utafunwa na kutumiwa kama kichochezi cha mwili na akili. Ni mimea ambayo huletea wenyeji wa Meru kipato chungu nzima. Wakulima wa miraa, wafanyabiashara wa miraa, madereva wa magari ya miraa hufaidika pakubwa. Mavuno ya mimea hii husafirishwa kwa malori na magari madogo aina ya pickup na probox kwa kasi ili isichomeke, kuharibika na kusababishia wakulima hasara. Vile vile, nimepata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara wa miraa katika soko la Nchiru ambao walikuwa na mengi ya kunena. Oh, mimi naitwa Kiara, nauza miraa na ninasomesha watoto wangu na miraa mpaka bakaenda university. Kwa hiyo kazi ni kazi, ukifanya biashara ya miraa unaweza kufaidika sana. Na siruba moja mimi nauza 150 kama hii. Kuna soko, soko kwetu hakuna, na si mzuri. Soko imekuwa ngumu kwa hiyo. Si ngumu. Kwa sababu miaka ilipita ilikuwa overseas na sumari, sasa hakuna. Sasa imeisipeleka sumari. Siku tabuka soko kwa sababu tunakosa soko sana hapa. Na miraa inavuma kwetu. Ninasomesha watoto na watu wanakaa vizuri. Nilianza kukula miraa 1964. Nikiwa kajana kidogo. Na sasa inaendelea tu kukula. Na mimi iko na watoto sita. Kwa hiyo kazi ya miraa ni kazi kama ile nyingine. Kwa hiyo miraa ni kitu kizuri. 25. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunapata pesa mingi, 600,000 pande. Na sasa hakuna pesa. Hakuna pesa. Mimi kwanza naitwa Charles. Naitwa Charles Kimencho. Nafanyanga hii kazi ya biashara. Inanisaidia mambo mengi sana. Inasaidia kulea watoto, kusomesha. Hata niko na mchichana wa pompo na nafunza na hii miraa. Lakini siku hizi bwana imeleta shida sana. Juu tuliambiwa soko yake huko Somali likatazwa. Sasa tunakulanga mashinda tu tunasukuma. Labda tu serikali iona vile itatusaidia. Huu mgumu wa korona, nikiwa nauza miraa mingi ni 3,500, kuna siku ya 2,000, kuna siku inangumana kabisa 1,000. Sahizi tunakuanga na masinda sana. Labda tueleze miraa hii inatoka katika sehemu ipi ya manake, tunasikia kuna ile inatoka Maua, kuna sehemu ingine pia? Hii si ya Maua, ni hapa Nchiru Kimasia chini hapa. Miraa si dawa ya kulevya. Hao wanasema hivyo ni waongo. Juu mtu akitaka kujaribu anaonja, anasikia. Sisi tunakula kila siku, lakini yule anakunywa pombe pale ama mandawa, unaona iko tofauti. Sasa hao ni waongo. Utoa ngoma za blokeo. Hii biashara ya miraa iko chini sana saa hii, kwa vile ilikuwa imekatazwa na serikali wakiwa wanasema hii ni madawa ya kulevya. Lakini sisi wenye ukula haina madhara kwetu, na tunapatanga kitu kutoka kwa hii miraa, kwa sababu hii miraa ndiyo inasomesha watoto yetu. Na saa zingine hata masiwa wala kitu ingine inatokanga kwa hapa, juu nimetokanga hapa kwa miraa. Juu hatuna namna, kwa vile mashamba yetu yenye tunalima tumepanda hii mimea hapa Meru. Hii kiroku ndiyo inatusaidia hata
Hata ikiwa ni wakati ya kiangazi, si tunatumianga hii mtu njini. Hata sisi wenyewe sinaona tunachoma. Haina madhara. Jina langu kwanza naitwa Aendo. Alafu nafanya kwa biashara ya miraa. Biashara ya miraa ilikuwa chini sana. Lakini sahi tunatarajia miraa ipande juu. Labda kuna changamoto katika soko la miraa kwa sababu kuna wakati mmoja serikali ilisema kwamba hakuna miraa kuingia Somalia na kwenda katika nchi za kigeni. Unahisi kwamba hiyo ni affect biashara ya miraa? Biashara ya miraa, unajua miraa ni mzuri, si mimea yule mbaya. Sahi tunauza ile miraa mzuri. Serikali ilikuwa inasema miraa ni mbaya, lakini sahi miraa ni mzuri. Sahi tunauza miraa, alafu miraa inasaidia sahi watoto. Alafu kama sahi tunapeleka watoto wetu shule, tunatarajia miraa yetu ipande juu ili watoto wetu wasome vizuri. Unajua tulikuwa tunaumia wakati miraa ilikuwa chini, wakati miraa yetu ilikataliwa huko nchi za nje. Alafu sahi tunatarajia miraa ipande juu, alafu ili tuweze kusomesha watoto wetu. Ninaye Wilson Mutuma kutoka katika soko hili la Njiru. Kitu cha hiki ambacho nakitazama ni cha shilingi 120. Miraa, labda aweze kutueleza umuhimu wa miraa ni nini? Miraa ambayo tunaitazama kila siku, tunaona magari yanapelekwa kwa mbio, kwa kasi yanasafirisha miraa. Ebu Wilson, ebu eleza wa Kenya umuhimu wa kutumia miraa ni ipi? Hii si drugs. Yeah. Anai ni kutupia kukula tu hivi. Yeah. Ili ukiwa na miraa uwezi kutumia hata pesa mingi kukula sijui nini ngumu hivi. Kwa hivyo Wakenya waweze kununua miraa ili waweze kujienjoy. Inaitwa jaba. Hii ni starehe. Starehe. Na starehe ni gharama. Na nasikia kwamba wengine wanasema ukiweza kula miraa lazima ukue na soda, ukue na njugu ili uweze kuteremka vizuri. Ni kweli? Hapana, soda hata ukitumia maji. Na hata ukitaka kula hivi tu. Kuna nini hapo? Kwa hivyo unaweza mbatanisha miraa ukitumia maji, soda au kule hivyo. Unaweza kula hivyo? Ndio. Na hii miraa ukitafuna ukishamaliza unaitema ama unaimeza? Hapana, unaitema, umezi, unameza mate peke yake. Kwa hivyo unameza mate peke yake? Ndio. Oh. Alafu kumaliza ni kuoza meno, kula chakula. Na miraa iko langu ukiwa na njaa. Lazima ukule uzipe kwanza. Miraa watu wanazamanga sivyo, miraa iko na dawa sivyo nini, miraa huwezi kupigwa dawa. Miraa ina mea tu kwa zamba. Naturally. Kwa hivyo haina effect yoyote ya dawa. Haikuwangi na madhara. Sawa pa. Wilson, nimeshukuru sana kwa kunikaribisha katika soko hili la Njiru. Sijui leo ni furahinde, mdomoni imejaa taksi na niko na taksi yangu ya kutaka dom. Mkoni niko na kangeta, tools na PK.